Kwa Yesu ni raha. Okay, tende. Woo! Yes.
Mambo sasa yanaanza kuchemka. Ibintu binatanguye. Sasa tunataka tuweke jambo moja vizuri. Hari kintu agomba kubabwira kikwira gende neza. Itwelewane vizuri msije mkasema ah watu mbona hivyo mbona hivyo. Kugira ngo twumvikane atibeba abantu nibiki biko tubona ibintu eh? Kwa sababu kila mtu ana imani yake. Umuntu wese arafise kwizera kwiwe. Yawezekana kwenye kanisa lako birashoboka aho genda kwinjira cyangwa gusengera. Wanapokuwa wanaimba wanaimba nyimbo za baridi. Iyo bariko bararirimba baririmba batekereje. Sasa ukiona hivyo unaanza kusema ah labda huyu hajaokoka. Utangulia kuona tamba nezi ndio ukachukua ati aya wana rakizwa ameokoka kabisa. Arakijijwe. Kwa hiyo tupo ndani ya nani? Yes. Tuko ndani ya nani? Yes. Tunamchezea nani? Yes. Tutambirande? Yes. Eh hey, hapo tukielewana ni sawa. Hiyo tuviumbikanye ni sawa. Ili wewe labda umekuja mchungaji wako asije akasema mbona ulienda kwa nyimbo ambazo wanacheza cheza. Nimeuli hano pastor naweza kuvaa uvuga ati beko wewe liko wa kihari hiyo bagumo batamba tamba. Daudi alicheza zaidi ya huyu. Daudi anatambie misumbuyo. Hallelujah. Amen. Huyu tulikuwa naye Tanzania. Nuyo yari Tanzania alifanya vizuri sana watu wakafurahi. Yarakoze byiza. Anaweza? Arashoboye. Arashoboye. Eh tugira uko turabashoboye. Eh. Aya. Kwa hiyo huyu pia na yeye kule tayari tushayamaliza ya wachumba kila kitu. Na hali ana wenyewe yerekeye ubisheri byose byarahezi hali. Tutaongea mengi. Tuvuga byinshi. Lakini ameokoka huyu. Alikarakijijwe. Hallelujah. Amen. Salimia watu kidogo, salimia watu kidogo. Ah, bora sifiwe. Amina. Namu tore muruzi. Wofuka amena kuko abandi barapuye wowe ubuzima. Namutamu rafuduzi kiganza bizaza. Baba yesu chawi fanya hivi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya! Kila mugenza batinzo tambira imana ni mbuto tusake tikoroke hana nzo tumuchima na mbuto. Mbira ndiki yako ntamuchezea Mungu. Okay. Haleluya. Amina. Abahungu barakoresha keshi ariko tambira imana urabe iki gukorera igukora surprise igihe guhe original. Oya DJ Tendre. Je kuri